Asante sana kwa kushiriki. Twende pale kwenye Facebook. Niko live pale kwenye Facebook. Nangojia tu niambie sauti iko sawa. Picha iko sawa. Ili niweze kuendelea. Bado ukifika pale usiogope kugonga like. Usiogope kushare. Usiogope kabisa. Agnes Mbone umesema niko sawa. So tuendele. Mwanati mkubwa, swala hili la pesa ni swala ambalo pesa ni kitu ambacho tunahitaji kila wakati. Kila mara tunahitaji hela, tunahitaji pesa. Na hatuwezi sema kwa hakika kuna hela yoyote ile ambayo tu kipewa takriban tuseme pesa fulani itakutosha. Sidhani kuna takriban ama hela kiasi fulani ambayo ukipewa itakutosha. Ndiyo tuna shauku zetu na ndiyo tuna matamanio yetu, lakini hela sidhani kama uwe inatosha. Leo hii utapewa hiyo bilioni 10 kama moja alivyosema pale. Ute exhaust yote, kesho utahitaji nyingine. Ama leo hii upewa hiyo milioni 1, kesho uhitaji nyingine. Jambo hili limenifanya kutafakari kabisa. Na linanipeleka katika kitabu cha Matendo ya Mitume 3:3. Matendo ya Mitume 3:3. Twende pale Matendo ya Mitume 3:3. Nitakuwa namalizia pale 5 kwa leo. Tuweze kuona neno la Mungu linatongoza vipi upande ule. Neno la Mungu linasema hivi. Huyu mtu akiwaona Petro na Yohana wakikaribia kuingia hekaluni, aliwaomba wampe sadaka. Wakamkazia macho, kisha Petro akamwambia, tutazame sisi. Hivyo yule mtu akawatazama, akitazamia kupata kitu kutoka kwao. Mwanati mkubwa, tuliona Jumatatu kwamba kina Petro na Yohana walikuwa naenda kuomba pale hekaluni yapata saa 9. Na nikakuwa nakwambia ni vizuri utenge muda wako na Mungu. Jana tumeona kwamba mtu huyu alikuwa na mazoea fulani ya kupelekwa kule hekaluni kila kuchao. Kila siku alipelekwa mahali pale ili aweze kuombaomba. Leo hii tunamuona akiwa pale Petro na Yohana wamefika mahali pale na ameomba hela, mwanati mkubwa. Sijui alitaka hela ngapi hivi. Ninajaribu kuasium iwapo Petro na Yohana wangekuwa na zile hela ambazo alihitaji wakati ule na wampe, angetosheka. Mtu yule angeridhika. Angeridhika kabisa na aseme, mimi nimetosheka. Mumenipa hela hizi na hizi na hizi. Msinipe chochote tena, sitarudi kuja hapa kwenye lango hili la zuri. Hamtaniona mahali hapa tena. La, mwanati mkubwa, hangetosheka kamwe. Manake kuna kitu kingine ambacho mtu huyu alihitaji zaidi ya pesa. Mtu huyu alihitaji uponyaji wa ulemavu wake zaidi ya pesa. Mwanati mkubwa, ama wakati mwingine sisi mtazamo wetu tumeza tu kuangalia sehemu moja. Ebu muangalie mtu huyu, ni mlemavu. Mtu mlemavu, kitu ambacho anahitaji kabisa kikweli ni nini? Ni kuponywa, mwanati mkubwa. Lakini mtu huyu ametoka kwake ama kwao,
amepelekwa pale kwenye lango hilo litolo zuri na anaomba, anaomba hizo sadaka. Zitamsaidia vipi mwanati mkubwa? Ama mwanati mkubwa sisi huwa huwa tunaweka mtazamo wetu mali pamoja. Ya kwamba mimi nikiwa nimefanikiwa kwa hili nitakuwa sawa. Mwanati mkubwa ama huwa tunaweka tunakuwa na options zaidi ya mbili. Ya kwamba unaomba Mungu, Mungu nisaidie kwa jambo hili na hili, lakini in real sense una options zako. Una options zako pale. Unaomba Mungu, labda Mungu nibariki na mtoto, nisaidie, na una options zako wewe mwenyewe. Baba nisaidie katika biashara, niingize pesa, na una options zako. Ama unaomba nisaidie hiki na kile na kile, lakini una options zako. Na mara nyingi option yetu sisi kama wanadamu huwa ni mwanadamu mwenzetu. Mwanati mkubwa, wengi wetu huwa tunaona kana kwamba tukimwendea mwanadamu mwenzetu atatusaidia. Ya kwamba tukimwendea binadamu mwenzako atakusaidia. Atakusaidia kwa kile ambacho unahitaji. Labda ni hela hiyo ambayo tumekuwa tukizungumzia leo. Labda tu ni unajua sasa sisi wanawake tuna ile tabia ya kuvent. Unamwendea mwanadada mwenzako, unamwambia vitu vyote ambavyo vimekukumba pale, ama unamwendea mtu tu yoyote, una vent mahali pale, unajua. Mwanati mkubwa, inapasa tufike mahali ambapo hatuna option yoyote. Hatuna mwingine wa kumwendea. Ukienda kulia option yako iwe ni Mungu. Ukienda kushoto option yako iwe ni Mungu. Ukienda kaskazini kusini option yako iwe ni Mungu. Katika hiyo biashara, katika hiyo hela ambayo unahitaji, option yako iwe ni Mungu. Ebu mtazamie Mungu, uone kama Mungu atakudisappoint. By the way, Mungu atusaidie sana. Ya kwamba ifikie mahali ambapo mwanati mkubwa hatutakuwa na kingine cha kutazamia. Pale ambapo hatutakuwa na mwingine wa kuangalia. Pale ambapo hatutakuwa na vingine vya kuangalia. Tumwangalie huyu Mungu wa kweli, Mungu wa mbinguni, Baba yetu, manake anaweza. Ndiyo mwanati mkubwa, anaweza. Amini usiamini, Mungu anaweza. Natamani ya kwamba ifike mahali ambapo tutabaki na tuseme ya kwamba hatuna mwingine. Hatuna kingine. Mahali ambapo unahisi kana kwamba uko kwa hard place na rock, unabakia tu ni Mungu pekee ambaye uko naye. Natamani mwanati mkubwa ifike mahali ambapo utasema mimi sina mwingine. Lolo.